Ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome to our show. My name is Jackson 254 TV. Karibuni. I'm the Ivano TV. I'm TNC Kenya. Karibuni. Naam, ladies and gentlemen, leo tumeweza kujumuika hapa pamoja ili tuweze kuzungumzia kifo cha msichana kwa jina Ann Wanjiku Ng'ang'a. Huyu msichana, ladies and gentlemen, sio msichana bali alikuwa mke wa mtu na alikuwa na mtoto mmoja, na inasemekana ya kwamba alibarikiwa na Mungu akaolewa, na pia vile vile wakafanikiwa kutengeneza plot ambayo inatoka chini mpaka fifth floor, unaona? So ni watu wenye wamekuwa kitengeneza pesa zao, pesa ambazo wametolea jasho, na as we speak right now ameweza kuangamizwa na KDF ambaye ameshirikiana na bibi yake mbele ya watoto kumwangamiza huyo madam kwa kwenda kudai pesa zake, na ni yeye ndiye alimuita, na alipoenda pale walimwangamiza. Linasemekana alikufa tarehe 3 hii mwezi wa ngapi? Hii mwezi wa 9. So kwa hivyo tuko hapa na tunasema, mtazamaji, usiende mbali. Okay. Sijui kama unanipata vizuri bana. Umeweza kupata ripoti kama hii? So guys, ni uchungu sana kuona zile mambo zenye zinafanyika Kenya, watu wanauliwa kiolela olela. Unaweza fikiria ni end time manzi. Sasa kaishu kidogo tu mtu ashaua mwingine, badala tu wakae chini wa solve. Juu kitambo mimi nilikuwa naona watu wakikosana, watu walikuwa wanaitwa, hata kuna wale wazee 10 wanaitwa hapo wana solve hiyo kesi inaisha. Alafu guys, kuna police station, kuna vitu hizi vitu za kuandolando. Maybe kama uko na kesi unaenda tu una file kesi, kama ni police station unaenda tu una file kesi huko. So manzi, hii story imeniuma sana, by the way. Hii story imeniuma sana. Kuona tu mtu alikuwa mzima, mtu ako, yani mtu alikuwa anatembea tu akuwa anajua kama atauliwa. Wakati ambao umeua huyo mtu hata ujui alikuwa aje, maybe yeye ndo alikuwa breadwinner. Yani saa zingine nasemanga kuua mtu ni kama kuku akona mayai aziague. Akishamaliza siku moja, day one, uchukue huyo kuku alafu umuchinje. Zile vifaranga zitabaki kwa baridi, si watakufa wote? The same thing yenye ukichukua mtu umuue, that is what normally happened kwa ground behind the tent. Manze, mimi hiyo story yake imeniuma sana, na hata kama ni saa zingine, hata kama ni hanga, hey. Saa zingine hizi hasira sisikue hasira ni hasara, tuzikontrol tu. Ama welu, si unaweza sema nini? Yeah, sure, ni story yenye inauma sana, especially to the family of Ann Wanjiku. Cause achani niwaambia watu wangu, hakuna kitu mbaya kama ile time mtu ako uhai alafu anamalizwa tu all of a sudden, na mtu alikuwa sawa. Unasikia hii familia alikuwa kwa duka anafanya kazi, but after sometimes watu wana realize kumbe duka haijafungwa. Pale wanaenda kumtafuta, wanapata hata hayuko, wanasema hii time anakuanga amefunga, inaweza kuwa ni nini? Yani all of a sudden wanaanza kutafuta mtu wenye walikuwa na yeye, and after that wanampata mtu amemuua. Kwa nini juu ya rent? Saizi Kenya mahali tuko, watu hawana huruma, watu hawana second thought. Kwa zinasemanga kama uko na second thought, yani utafikiria mara ya pili. At least utajua hiyo ni rent, ni kitu dogo sana, utaripa alafu na maisha itaendelea. Hata unaweza hama hiyo proti na maisha itaendelea. And sometimes pia now our marad, I don't want to, yani mimi nasemanga watu waripe rent, watu waripe rent, but sometimes mimi nasemanga ukiona imezidi sana, sometimes kuna wale watu wenye wanaambianga mtu wewe jipange utoke uende. Ukiona mnasubuana na mtu sana, heri tu umwambie atoke aende. Hata kama uko na roho, Mungu atakusaidia, muache tu roho safi, instead muende kugobana na yeye pale. Alafu hii dakika ingine ashakumaliza.
So guys, it's a sad story. I hope Jackson atatuelezea zaidi because najua tu anajua hii story kwa kina. Yeah, thank you so much TNC Kenya. Thank you so much the Ivano TV. Na guys, nitawapeleka moja kwa moja kama DJ Afro ndio ili muweze kuelewa. Huyu mwanaume ambaye ameua huyu msichana anaitwa Dickson. Anaitwa nani? No, anaitwa nani? Anaitwa Eric and Rito Ngugi. Sorry, ya. Na inasemekana ako na mke na watoto watatu. Huyu jamaa ni moja kati ya waadhiriwa wenye walipomolewa nyumba wakati serikali ilikuwa inabomolea watu nyumba wakati wa floods. Unaona? Sasa yeye inasemekana alikuwa amejenga kando na mto. So wakati serikali ilikuja kubomolea watu, kumbuka haikupeana notice, ilikuja ikabomolea watu nyumba zao akiwa mmoja wao. Na wakati huo kwa sababu walikuwa wanabomolea watu nyumba bila kuambia, watu walikuwa wanabomoa nyumba na watu nao wanapora vitu. Sasa huyu jamaa yeye alitoka kazini akakuta kwake hakuko na vitu zake haziko. So alihavu kuhama na akapata nyumba kwa Anne, nyumba ambayo aliingia na alikuwa analala chini, hakuwa na vitu kwa nyumba, alikuwa anaishi kwa hiyo nyumba ya lakini hakuwa na vitu kwa hiyo nyumba. Unaona? So wakati huo watoto walikuwa wamepelekwa nyumbani lakini walikuja wakajoin mama yao baadaye. Kwa hivyo huyu jamaa amekaa pale takriban miezi 4 na nyumba alikuwa analipa 8,000 kila mwezi, na alilipa miezi 2 na sasa hivi alikuwa anadaiwa kodi ya miezi 2. Unaona? Lakini kwa hii miezi 4 alikuwa ametengeneza na urafiki na urafiki ambao watu bado hawajaweza kuelewa ama walikuwa na date ama hawakuwa na date. Kwa sababu mtu haizi ambia kwa plot yako miezi 4 na already mshatengeneza urafiki mpaka ukamkopesha loan ya 30,000. Unaona? 30,000. Kwa hivyo alikuwa anadai huyu jamaa rent ya miezi 2 na pia alikuwa anamdai 30,000. Kitu ambacho kilikuwa kinamuumiza sana, na inasemekana kuna hii siku ambayo ni on Wednesday tarehe 4 aliambia caretaker huyu mwanaume amenizoea. Huyu mwanaume amenizoea, leo lazima niende. Akakutana na caretaker wake pale akawakaongea mawili matatu, ilikuwa around saa 2:30 za usiku, akamwambia mimi nimeitwa huko, acha niende collect rent yangu. Nitakwambia vile kutaenda. Huyu madam naye akaenda kwa nyumba kuendelea na shughuli zake za upishi akingojea akuje amwambie vile kumeenda. Wakati madamu alienda hakurudi. Caretaker anasema masaa ya saa 3 hivi alisikia mlango kigongwa, akadhani ni ule landlord wake ama zaidi ukipenda Anne Wanjiku. Kumbe alipofungua mlango hakukuwa yeye, alikuwa bibi ya KDF. Alifungua mlango akamuuliza nikusaidie aje. Akasema hapana, nimekuja unisaidie na ufunguo ya gate kwa sababu tutakuwa tunaitumia late hours. Akamuuliza kwani mnaenda wapi usiku hii? Akamwambia hapana, sio mimi, ni bwana yangu alikuwa anataka aitumie masaa ya saa 8 za asubuhi kwa sababu asubuhi atakuwa anatoka hiyo masaa kuenda ako na escort ya President Ruto. Unaona? Akamwambia ai hapana, hiyo usiku yote inaingiliana wapi na escort ya Nderini ya Ruto? Huyo bibi akamwambia hebu wewe acha mimi niende wewe kama huna kifunguo. Juu alikuwa amemwambia alikuwa amepeana hiyo kifunguo yake, sio hakuwa nayo. So mwanamke akabaya nini, akarudi. Aliporudi huyu caretaker aningojea landlord, hakukuja. Na huyu landlord Anne inasemekana ya kwamba alikuwa anaishi na sister yake mwenye alikuwa amefunga shule kwa nyumba, na yeye ndiye alikuwa anamsaidia pia kuuza wapi kwa hiyo duka, lakini wao walikuwa kwa nyumba walikuwa wanajua Anne ako kazini. So hiyo usiku sister mmoja aliweza kupiga huyo sister mdogo, alipigia huyu sister mwingine. Kuna huyu sister mwenye alikuwa anaishi 5th floor, kumbuka huyu KDF alikuwa anaishi 4th floor. Sasa walipigia huyu alipigia usisi yake akamuuliza ni aje. Hebu angalia kwa duka ya nani kwa sababu sasa ni saa 5 na naona bado kuna light kwa duka ya Anne. Hebu uende uconfirm kama hako. Na juu ilikuwa usiku akajaribu kumpigia simu ni nini wapi. So alienda akafika pale akaona duka iko wazi na hakuna mtu ndani. Akafanya juu chini, akaingia ndani na akafunga duka. So yeye alienda akalala. Na asubuhi ilipofika bado hawakumuona. Unaona?
Sasa kuuliza kiateka kiateka, huyo kiateka kuulizia ulizia, ikasemekana ya kwamba asubuhi mapema huyo KDF alitoa bibi na watoto saa 12, na ye mwenyewe alitoka saa ngapi? Alitoka saa 2. Hata ingawaje alionekana kwa duka hapo hivyo akiwa amekuja kununua pampers na shilingi 50. Unaona? Kitu ambacho kilikuwa ni weird kidogo. Kuulizwa kitu mambo yoyote kuhusu nini, akasema yeye ajui. Akaulizwa na huyo sister ya Anne. Na kwa simu ya Anne ndio aliacha kwa hii duka, nimeona nikaona mtu wa mwisho kupigia ilikuwa wewe. How comes? Yeye akasema mimi sijui. Mimi nilionana tena yeye na duka tukaachana. Sasa hapo wakaanza kushindwa kutakuwa namna gani. Wakaenda wakaripoti kwa police station ya Kayole Soweto, wakaripoti na wakawaambia askari, wakawaambia lazima mkae 24 hours ndio sasa mkuje hapa. Walitoka pale tena wakaenda kwa police station nyingine tena, wakaripoti kwa DCI, wakaripoti na wakaambiwa bado 12 hours. Lakini kiateka waliporudi akasema hapana, hatuwezi tukakaa hadi hiyo masaa yote, ni lazima to make sure tumeconfirm mahali ana hako. Najua hao watu wamefunga nyumba na wameenda. Lazima tu confirm sababu alitoka hapa kaenda huko na hakurudi. Sasa hapo ndio walidecide kubomoa ceiling, kwa sababu nyumba ilikuwa ya chuma, wakabomoa ceiling, wakaingia kwa veranda ya ceiling, wakaingia kwa nyumba ndani, na hapo ndio mahali walipoingia wakapata mwili wa Anne kwa choo bila nguo, na pia vilevile alikuwa amerapiwa na karatasi ya nylon kwa uso. Unaona? So hatujui kama huyu Anne alinajisiwa kabla aangamizwe, na hatujui ni kwa nini alitolewa nguo kabla auliwe. Unaona? Na kumbuka hii yote ikifanyika, huyu KDF Mr. Eric alikuwa kwa nyumba na bibi na watoto. Unaona? So hata unaona wakati walikuwa wanakuja kuomba ufunguo alikuwa ashaangamiza huyu Anne. Mpaka nimeshangaa sana. Hata huo bibi inasemekana hapo anaonyesha uoga wakati alikuwa anaomba ufunguo. So ni kama ni kitu wamezoea. Wamezoea kuua watu, ama huyu bibi kuna venye anajua bwanake ni mwizi, ama anauanga watu, atuelewi. Na ndio kwa maana tumekuja hapa pia, nyinyi wa Kenya wenye mnatusikiliza pia, mjaribu kuchagua hii story mtuambie. Kwani wakati wanawake mnaolewa na wanaume, hata kama ni wauaji, mnakuwa kitu kimoja? Hakuna hata nuru, hakuna hata kitu yote lifanyika kwa plot, hakuna hata sauti yoyote ya kuonyeshana ya kwamba kitu lifanyika. Unaona? Na wakaaji wa pale wanasema ya kwamba huyu msichana Anne bwana yake ni bwana ambaye ni mfanyabiashara alikuwa Isiolo, na huyu mwanamke anampenda sana, jua uwezi hanya bwana yako na anatafuta, na wewe uko na plot kama hiyo. So kama kulikuwa na uhusiano between hao watu wawili bado hatujajua, na tunaomba serikali pia na polisi wafanye investigation ndio hii familia iweze kupata justice. Unaona? Kwa sababu hiyo KDF amejaribu kumripoti, ameitwa kwa police station, hakuja andikisha statement, alisema atakuja, hajakuja. Unaona? So inasemekana kwamba huyu jamaa anakuanga deployed pale Isili Airbase. Hapo ndio mahali anafanya kazi, na ni uchungu sana, ni uchungu sana kati ya hii familia kumpoteza mwenzao. Sijui kama unanipata vizuri bwana. Ya ni uchungu, ni uchungu, ni uchungu. Lusiama, wewe unaweza sema nini jamani? It's painful. It's painful. It's a sad story. Na Mungu tu atukumbuke, cause kitu ingine, watu wako, people are under depression. Watu saa hizi, hata kama ni wauaji, watu wameshikwa na madepression zao. Cause, yani kuona mtu anakuja tu kuchukua rent. Na hakuna si ati amekuchapa alafu unamuua kwa nyumba yako. Kuna watoto, bibi yako pale. Huyo mtu anafikiria nini? Especially watoto wako pale. Unajua kitu ya kwanza kama mzazi, unajaribingi juu chini kudefend mtoto. Ndio unaonanga hata wazazi wakipigana wanaenda kwa bedroom watoto wasione. Cause ile ni kitu yenye hata kama hao watoto waliona, ile ni kitu yenye itawa traumatize the whole of their life. Kitu ya kwanza watasema baba yao ni muuaji. Hakuna vyenye utakuja kuambia huo mtoto asikie. Atakuwa hivyo, na hata atakuwa na ile chuki ya baba yao. Guys, it's a sad situation. Pole sana kwa familia ya Anne. Mungu awapatie nguvu in this, you know, tough time. Na ndio nasemanga aki watu wangu, sometimes yani unaweza tafuta pesa. Hey, cause saizi, ani alikuwa anatafuta, ametafuta, wamejenga, alikuwa anaenda kuitisha pesa zake.
na ile pesa hata hajaenjoy, cause ile pesa ndio sasa yeye asha build mpaka amebuild mali, amebuild anaenda kuitisha pesa ya rent kake, at least afanye mambo zake, alafu unapata pale anaenda kuitisha ndio huwa anauawa. It's sad. Lakini wa Kenya, acheni tu tuonge ukweli. Kama umeenda kwa proti ya mtu, acheni tulipe. Vyenye wewe uwezi taka kufanywa na mtu, usake kufanyia mtu mwingine. Usienda pale kwa nyumba ya mtu uwe utaki kumulipa. Huyo mtu yeye ame struggle, watu wengine wako na maroon, wanaripa. Lakini wewe umeenda pale unataka tu ukae, utaki kumlipa. And sometimes nasemanga ni poa kuongea. In case kama umekosa, enda kwa ule mtu mwambie, mimi nimejaribu juu chini nimekosa, but I'm trying my best. Kaa ukienda unamkumbusha, usiache yeye mwenyewe akuje kukuambia, enda umwambie. Ndio hata yeye ajuange ni kukosa umekosa. Kitu ingine, kama wewe ni rad ready, sometimes ni poa tena unavumilia mtu, lakini ukimvumilia for long uone hamuelewani, muache tu, it's good unamwambia tu atoke aende. Roho safi. Asikuje tu akakuua kama venye sasa yani ameuliwa. Sasa ameacha mali yake, ameiachia watu wengine. So it's sad, guys. Yes, alafu pia another thing guys, mnafahamu elewe ni kwamba jeshi ni watu ambao wanakuanga wamefundisha unyama, wamefundishwa unyama, wanakuanga wamefanya training ya kuua. Na jeshi hawezi kuwa anapitia wakati mgumu na wewe unakuja kumletea kichwa, labda hata ani nasemekana si mazoea yake kudai pesa kwa nyumba ya mtu. Hata kiateka anasema ya kwamba ana nimwambia huyo KDF amemwambia ati yeye walishadipwa pesa za nyumba alipatia bibi yake, lakini bibi yake hataki kupeana. So alimpigia simu akamwambia wewe kuja umwambie kupatia hizo pesa, labda wewe ni mwanamke mtaelewana. Juu yeye amejaribu kumwambia amletee pesa, bibi amekataa. Sasa si ndiye alikuwa anaenda huko sasa aone kama itawezekana. Sijui kulikuwaje mpaka wakamconvince akaingia kwa hiyo nyumba. Unaona? Sasa wewe ni mtu umetafuta pesa na shida. Ona umekufa kwa sababu ya kudai pesa. Na unaona huyu mtu my friend, wacha nikwambie, wakati alipomolewa nyumba zake, ana ile hasira bado hajawahi toa. Alafu wewe unaenda kumletea na ako na uwezo wa kukuua. Just imagine. Alafu they are trying to cover up the story. Paka wanatorokesha bibi usiku wa manane. Like seriously. Juu hiyo geti nasemekana ikishafungwa, mwenye anaifungua lazima afungue saa 11. So walingoja paka asubuhi akahamisha bibi na watoto hiyo mapema na wakaenda. Sasa I think kama huyu madamu angempatia ufunguo venye alikuwa anataka, hiyo mwili hata ingeamishwa usiku wa manane kama watu melala, lakini kwa sababu hakupewa ufunguo, walishindwa kuhamisha mwili asubuhi. Labda walijaribu wakajaribu wakaona watu wameamka na watu wanamove around kwa plot. So ikakuwa ni vigumu kwao. So guys, to me naweza nikaambia wanawake, please wanaume, please tafadhali. Mali ya watu, wachani na mali ya watu. Tafuta mali yako polepole, ukiitishwa rent, peana rent. Huyu madamu ukiangalia kuwa na ubaya, alimkopesha 30,000. Kwa maelewano yenye wao wenyewe wanajua. Lakini unaona, ameangamizwa. Ameuliwa akiwa hana nguo. Very painful. Very painful. KDF, wacha nikuambie. Hao watu ile training wamepitia, wacha nikuambie. Hakuna kiwezi kufanyia. KDF ni watu ambao wanafaa kuishi kwa kambi. Wafai hata kuishi na raia. Wanafaa kuishi kwa kambi kwa sababu training yenye wamekula, huyo ni mtu akikasirika anaweza kukuua. Na tujajiona vitu kama hizi zikifanyika, lakini kuna baadhi tu ya askari ambao wako na unyama. Sijui ni sababu ya nini. Nakumbuka pia kuna Langata, kuna msichana aliuliwa pale, aliuliwa vibaya sana. Alirushwa kutoka juu na mimba na boyfriend wake ambaye alikuwa pia na bibi mahali, na akamrusha juu na akamuua. Inamaanisha nini? Inamaanisha askari ni wanyama sana. Wako na unyama kwa kikasirika. Kama mtu anakuwa tormented na government yake inambomolea mpaka nyumba, inamwacha akiwa hana kitu. Na anasahau, anafanya kazi ngumu ya kulinda nchi. Alafu mwanamke mwingine hapa anakuja kuanza kumrushia mdomo hapa akimdharau. Mbona usiuawe? Utauawa tu kwa sababu my friend, umekasirisha askari. Kwa hivyo watu wenye mko hapa, hata kama mtu ako na deni yako, tafadhali jua jinsi ya kumapproach. Utachinjwa vibaya wewe, utaumizwa vibaya sana. Sasa ona amekufa, amemwacha mali.
Very bad. I think we are learning from this. Mimi sina mengi ya kusema guys. Ningependa mwache maoni yenu mtuambie. Wanawake, huyu msichana alidizabu kukufa kifo kama hicho kweli? Hey. Yeah, so guys, allow us to end this show here. Kindly, we don't want to get emotional. Thank you so much for watching until this far. Kindly subscribe to my brother, Jackson254 TV. As you can see, he is back. Subscribe to my sister also, TNC Kenya, or else Passive TV. See you in the next video. Bye-bye for now. Bye-bye. God bless you.